Tulipata ripoti asubuhi Arab PTA wana strike wamefunga barabara. So officers wakaenda huko kuta wamefunga Nairobi, Nakuru Nairobi Road. Wameweza kumanage kuunblock road. In fact walikuwa wamepiga gari mbili mawe. Tunawatoa wanarudi, tunawatoa wanarudi. We have managed to arrest 35 na area saa hii iko kama. There are many grievances that wanataka the dean of student ya Toleo plus wako na other issues na management about funds and the conditions of the institution. Otherwise, as per now, the area is covered.